wamekuwa wakiwatukana viongozi wa dini. Huu ni ukosefu wa adabu, na hili siogopi kusema, kwa sababu chama chetu kina utaratibu wa vikao. Kama kuna mahali kuna shida, viongozi wanainuka kusema. Hawa wanaojiita wanachama wanatukana viongozi wa dini, hii tabia wanatoa wapi? Alafu huwa tuna kawaida ya kusema tu. Tuwalee watoto wetu kwenye misingi ya dini. Misingi ya dini ipi ambayo viongozi wake unawatukana na hakuna anayekemea? Haiko sawa. Kama pako mahali pa kuomba mazungumzo nao, tuzungumze nao, sio kuwafokea. Sasa hao wanaojiita makada, niombe sana wasivae mashati ya kijani wakatudhalilisha wenzao wakidhani hatutasema. Hapana, kutukana viongozi wa dini, mimi binafsi yangu siungi mkono. Iko namna ya kusema nao. Baadhi yao ni baba zetu, baadhi yao ni mama zetu. Yawezekana kama una adabu kutoka kwenu, endelea na hiyo tabia yako, lakini sio kutuchanganya wote. Tunapovaa kijani tunaonekana wote tunatukana viongozi wa dini. Hiyo sio adabu. Na hii nifikisha ujumbe kwa wenzangu wote. Ni bahati nzuri huwa sina hofu sana kusema ukweli. Sema ukweli utakuweka huru. Kama Jumapili tunakwenda tunapiga magoti mbele zao kwa kusujudu, kwa kuheshimu na unyenyekevu, unatoa wapi nguvu za kuwatukana? Na niwaombe wale vibaraka wale tuliwaona wanajiita wao na wao sijui ni dhehebu fulani, wanajiita dhehebu fulani, na shauri tabia hiyo waache. Wasituvurugie nchi yetu. Nchi hii tumezoea kuheshimiana. Sasa vibaka wachache waje wewe wanaropoka hapo na sisi wote tumekaa kimya. Haipo. Mimi naamini wamenisikia huko waliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kidogo huwa si muoga kusema haya. Nakujua. Na yale yanayotoka moyoni mimi nasema. Bila kujali kwamba nani atakasirika, nani atakwazika, lakini tumeshasema kwa mustakabali wa nchi yetu. Wako vijana Oktoba 29 walituchafulia nchi. Hapajapoa, tunaanza kuvamia huku. Hapajatulia, tunavamia huku. Hapana. Hilo kwa kweli binafsi yangu siliungi mkono, na naona iko sababu ya chama changu, wako viongozi wakuu wakasema neno ili tusionekane Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono wanaharakati kutafuta umaarufu wao binafsi. Hapana.